follow on Instagram, Facebook, TikTok. Huu ni utekelezaji wa mradi wa maji kutoka ziwa Victoria yanayoelekea katika miji ya Urambo, Kaliwa na Sikonge, ambao umefikia 23% hadi kukamilika kwake na kazi bado inaendelea. Mradi huu unatazamiwa kuwasaidia wananchi kupata maji safi na salama na kukuza uchumi wa wananchi. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Urambo ikiongozwa na kamishna Elibariki Bajuta imetembelea miradi kadhaa ikiwemo mradi huu wa maji ya ziwa Victoria pamoja na bwawa la maji la kijiji cha Kalemela A kata ya Muungano. Meneja wakala usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa wa wilaya ya Urambo, Injinia Mapengo Gindai, amesema kukamilika kwa mradi huo kutoka ziwa Victoria utaenda kuwanufaisha zaidi ya wananchi 154,000 wa wilaya ya Urambo, ambao ni sawa na 59.2% ya wakazi wote wa wilaya. Kukamilika kwa mradi huu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, takribani wananchi 154,000 wanaenda kunufaika na mradi huu kwa awamu ya kwanza ya utekelezaji, ambao ni takribani 59.2% ya wananchi wote wa Urambo. Kwa hiyo na sisi tuchukue nafasi hii kumshukuru serikali, kumshukuru wizara kwa kutenga fedha nyingi kupitia mradi huu wa miji 28 ambao unafadhiliwa na wenzetu wa India, kwa sababu unaenda kuondoa kabisa changamoto ya maji katika wilaya yetu ya Urambo. Mradi huu wa maji ya ziwa Victoria unatazamiwa kuwa na utatuzi mkubwa changamoto ya maji inayowakabili wananchi wengi wa wilaya ya Urambo. Mpaka kufikia sasa umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 203 na milioni 925. Jiografia ya wilaya ya Urambo inatajwa kuwa mbali na kina cha maji, hivyo kusababisha changamoto kubwa ya maji kwa wananchi. Ifikapo msimu wa kiangazi, serikali kupitia wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa iliamua kubuni vyanzo mbalimbali vya maji vya uhakika ili kukabiliana na changamoto hiyo. Na hapa ikatenga zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya uchimbaji na utekelezaji wa mradi wa maji ya bwawa katika kijiji cha Kalemela kata ya Muungano wilayani Urambo, ambao kwa sasa utekelezaji wake unaendelea. Urambo ni miongoni mwa wilaya zenye changamoto kubwa sana ya maji, na kwa muda mrefu serikali imekuwa ikiwekeza katika maeneo mbalimbali katika kuhakikisha inapatia wananchi huduma ya maji. Ulikuwa na zoezi la uchimbaji wa visima kwa muda mrefu, lakini kutokana na miamba tulionayo, upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Urambo imekuwa ni changamoto sana. Gharama ya mradi huu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni takribani bilioni 5,958,221,225. Tunatarajia kukamilika kwa mradi huu tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024. Urambo kuna changamoto ya maji, na wananchi wakipata maji watakuwa na amani sana. Kwa hiyo mradi huu utasaidia sana kuondoa changamoto ya maji iliyoko eneo hilo. Tuna jitihada nyingi ambazo tumefanya kama serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Maji, lakini jitihada zile za kuchimba maji zimeonekana kuzaa matunda. Kwa mradi huu ni wa muhimu sana. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mradi mkubwa na itaweza kusaidia sana kuondoa changamoto ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana katika wilaya yetu ya Urambo. Kwa mujibu wa taarifa ya wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa, bwawa hilo lina uwezo wa kukusanya maji lita bilioni 4 na milioni 600 kwa mwaka mmoja, hivyo kuwa na uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto ya maji kwa zaidi ya wananchi 148,000. Litaenda kuwa suluhisho ya changamoto ya maji kwa wananchi wa vijiji 17. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Leo Nadipita, na hii ni Co Studio. Tukutane katika makala zijazo. Kwa heri kwa sasa.